pili bwana governor ningekuomba na bwana senator ambaye honorable manzo yuko hapa. Shida yao watu ambao wako hapa bila kuficha ni employment. They know what anywhere. Nando a takeza pe mipango misio yotongo. Onge me da me ba au yani. Ni tu isiti inora munene oyu wiba. Nola mondo witu weke tova kwandika ndo. Hobe na dena. Mondo su kenda ndeza au mipo wya nyoni kana to nengwe za majitu ya ndo maba mongamia tukaringa lelo mikana mabetangwe. Nondo mjumbe wito ne wa NJ lobby pondo ato ako atese kana ku lobby isune ko kwa exposure yega ne oku kwa masito ne to amo sha mamaka maondo asuma ba ama lile no mama atumanoka nitu kwa mana. Asante asante sana hizo sana ni za uzake lome haya ekaitwe.